Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Kila maagano mabaya lazima yaondolewe. Simama. Simama. Mnajuana? Eh? Yeah? Ndio. Wewe nani kwako? Rafiki. Eh? Rafiki ya. Rafiki yako. Unaitwa nani? Eh? Yeah? Rahab. I love you. 2023. I love my love. Yeah. Nyinyi wa Kenya ama wa Uganda? Kenyans. Kenyan. How old are you? Miaka ngapi yako? 30 years. 30 years. 30. Umekosea. Nauliza una miaka ngapi? 30. Hai, mbona wewe muhini mbona nako? Si wewe ni mdogo. Wewe una miaka ngapi? 26. Eh. Nini kabila gani? Ha? Kikuyu. Nyinyi ni Wakamba. Wakamba ndio wanakaanga wadogo. Mumwai kuja hapa tena? Ha? Nitawasaidia leo. Nyota zenu siliibiwa. Hamuna nyota. Nyota yako imeinama. Ndio maana unaonanga mambo yako ikianza inakaa kama inaenda chini. Ni kweli? Na wewe ulipewa nyota ya kuchukiwa. Everybody anakuangalia anakukataa. Leo nitawapa nyota na mtakuwa sawa. Amen. Na mtakuwa sawa na mtaona mkono wa Bwana. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Chochote shetani anapanga kinyume na maisha yangu kiondoke.